Nyumba, unaona ati ananza matusi. Ananza ile matusi makali makali. Ndio. Then suddenly utaona amechukua kitu, ameanza kurusha mateke kila kitu. Of a sudden sisi zote tuko nje. Come on, you're not serious bwana. Yes, yes, I am. Uyu, hato tuote saba nyote na baba moja. Hapana. Now give me the story. So, wakati sasa my dad walikuwa naishi na mamangu, walikuwa na watoto watatu, wasichana watatu wakati huo. Ikawa wamepelekana vibaya sana, imefika pahali mamangu akaona this is just too much. So there was a day my dad alidecide kutuimba sisi kutoka kwa mamangu. Ndio? Mamangu akaenda kazi, naye my dad alikuwa ameplan mzuri sana, ati mama, my mom when ameenda kazi, ya akarudi nyumbani, akachukua manguo zetu zote, akaweka kwa carton, na akatuweka kwa nyerori, na akaanzia safari. Ndio? But luckily one of my mom friend akampigia simu akamwambia, Mama Joyce unafanya nini, watoto wako wameshaibiwa. Ndio. So akapiga simu kwa polisi akaelezea, akasema watoto wangu wameibiwa, tuko na agreement ati achukue watoto wangu wapeleke mali fulani, so amewachukua by force. Ndio. Nani, like kidnapping. So akapatiwa, when you kenda kwa polisi kuna, I don't know whether it's OB or what. Warrant of arrest ile. Yes. Ndio. Sasa hao matrafiki wa barabarani wakapigiwa simu wakaambiwa gari fulani isipite. Ndio. Kwa sababu imebeba watoto ambao hawaruhusiwi kutolewa kwa mama yao. Ndio. So unajua yako anajua kwamba simu ameshastakiwa. Mm-hmm. So akasimamishwa akaulizwa unapeleka watoto wapi? Mm-hmm. Akasema hao ni watoto wangu, akaulizwa hatutaki kujua kama ni wako, unawapeleka wapi? Excuse me, hii lori ni yake ama hii lori ni gani? Amekomboa, I don't know. Amekomboa tu lori? Yeah. Dereva ni yeye anapeleka? Walikuwa na mtu mwingine. Uh-huh. So sisi tukiwa tu pale, sisi tukachukuliwa na maaskari, tukapelekwa kwenye stesheni. Uh-huh. Na mamangu akaambiwa kuja uchukue watoto wako. Ndio. Then from there my mom akaona, ewa watoto wakiendelea kukaa hapa, itakuwa ni mbaya. Mm-hmm. Because alikuwa na babangu alikuwa na mauchungu, alikuwa ni yule mtu wa mauchungu, but you never understand. Ndio. So sisi tukachukuliwa tu, mamangu akasema sasa ni lazima niwapeleke kwa my parents. Mm-hmm. Sasa grandfather, grandmother. Yeah. Kupandwa mamako. Yeah. Ndio. Nyahururu. Mm-hmm. Because we never met my dad's family. Mm-hmm. We never met anyone from his side. Really? Yes. Kabisa? Hatukuwa ijua mtu wao. Hata mmoja? Hata nani. Haujui enti yako, haujui any of your family, yani mtu wote, hata ujui kwao? Sijui. Hatujui. Really? Yes. Hata mamako pia? Huu alikuwa nasema alizaliwa peke yake. Hai, come on. So, sisi hata tukiuliza, but ile mzazi unaona ni mtu mbaya ambaye hana hataki uhusiano na watoto wake, so you are not even interested to know about his background. It's true. Yeah. Mm-hmm. Because all the time he's angry, he's violent, he's very abusive, using a very abusive language, so we never even interact with him. Mm-hmm. Because he was type of an angry person. Ndio. So, sisi tumepelekwa pale Nyahururu. Kwa ndio sasa my mama anafikiria sasa hapo tuko safe. Kumbe ndio maisha imeanza. Pali mmepelekwa Nyahururu. Eh. Kwa babake, mamako na mamangu. Kwao nyumbani. Yeah. Eh? We thought life huko itakuwa nzuri because you know at the time we are going there you are going to meet my uncle, my aunties. Ndio. So we are just like happy. Sababu hatukai na mzazi ambaye anapenda vita. Ndio. So huko tulipata ndio vita imeanza. Ah, wageshi bwana. No. Ehe. Sasa tuko pale, I was like 5 years, I was heading 6 years. My younger one she was like I think she was 3 years. And the older one was like 7 to 8 there. So sisi tumefika pale tunafikiria ni amani tunapata. Ukifika pale unaambiwa huku hakuna kuja kukula na kunywa na kulala. Sisi tumetoka town. We don't know anything about kuchota maji, unachukua mtungi unaenda kuchota maji, ujui anything about kwenda kukata kuni, you don't know anything about kulima, kuchunga, and all that ni lazima ungejifunza upende ama usipende. Because ungeambiwa ufanye hii alafu ukose upatikane hujafanya, vita utaekelewa. Sasa vita nani anakupiga sasa? Ah, unachapo na kila mtu. Nani huyo kila mtu? Yani, babu, nyanya, uncle, At the time when tulienda huko, my grandfather used not to live there. He used to live in a place called Mairoinya.
Ndio. Alikuwa na bushari mahali pale. So we used to live with the, my my grand my aunts and my uncles. So ukifanya umekosea kitu anaangalia side, kuja hapa, oka. Nafikiria hapa kuna mamako anakupembeleza hapa. Unawekelewa vita. Unachanga. Vita ikaendelea. Vita ikaendelea na ikazidi mpaka kuna there was a time I got very sick, like very sick. And the and my grandmother was not there because she was a Mukorino. You know these Wakorino that travel a lot. Sikumbuki mahali penye alikuwa ameenda, lakini alikuwa kwa safari akamaliza kama miezi tatu hivi. So I got sick. Mahali wakati nilianzia kugonjeka, in 3 weeks mtu ambaye nilisikia ndio sasa nipoteze fahamu kabisa, nilisikia sister yangu akiwa anasema amekuwa moto. Sasa my elder sister, huu ni moto sana. For 3 weeks I did not eat, I did not drink, I did not, like, I was just in coma in the house. I do not know how I survived, but in 3 weeks, because kwa Wakorino you don't go to the hospital. So mi niko pale. So 3 weeks haujakula, sijakula, haujakunywa, sijakunywa. Wangeshi uli survive namna gani? Bwana wewe pia wacha wangeshi bwana. 3 weeks hujakula, hujakunywa na ukasurvive? 3 weeks. As in how? Sijakula, sijakunywa, niko tu kwa kitanda. Na the time tuko pale, ile I don't know if kama sijui kama kwenye uchago kuna kaanga hivyo. Kuna vile mnajenga kitchen, iko na 2 rooms, then moja ni ya kupikia, ingine mnaweka buzi. Iko design, eh? Iko hiyo. Ndio. Sasa huko kwa mbuzi ndio tulikuwa tunalala sisi. Naeko hapo kwa kitanda hapo hivyo unalala hapo mpaka unanuka kama mbuzi. Yeah. Ehe. Una survive tu, unazoea kunuka. Na hapo kuna nyumba ziko ama hakuna nyumba? Kulikuwa na nyumba lakini watu walikuwa wengi zaidi. Ndio. Lakini kwa ile hicho chumba zenye tulikuwa tunalala, atakuwa kulikuwa na kajoto because it is in the kitchen. In the kitchen. Yeah. So 3 weeks without eating, without water and everything, eh? Yes. And I'm just there and there hakuna kupeleka hospitali because huko hakuna watu wanaenda hospitali, huko ni kwa Korino. Ndio. So I'm just there for 3 weeks. I don't even know how I survived. Because when my grandmother came I was very thin. But I remember the first ndio nianze kugojeka, my grandfather came for 300 shillings for my mom. Kasema nataka shilingi 300. So that time wakati si mama yangu ametutoa na nyuki, ametuleta Nyahururu kurudi akafutwa kazi. Your mother? Yeah. So ilikuwa ni ile struggle. Na on the time ujue sasa that time wame separate na with my dad. Kila mtu ameenda different direction, na so mimi nimegojeka kabisa, na grandfather akaambia Leah ni mgonjwa sana, sijui kuja nyumbani. Akasema siji mpaka mama yake aleta shilingi 300. My mom name was Wangeshi. Akasema nataka Wangeshi aleta shilingi 300, that's it. Na sipoleta huyo mtoto akitaka kukufa akufe. So for my mom to get 300 shillings was a big challenge. So luckily my grandmother came back. So they combined, yeah, akatafuta sijui zenye alitafuta na my grandmother wakakombine wakampelekea. Immediately aliwekwa tu kwa mkono, I get healed. Nikapona. So what do you mean? Unamaanisha kitu gani? Unamaanisha grandfather yako ni mtu aina gani? Okay, I don't know. I can't even explain, but the time he was given 300 shillings, nikapona. Kabisa. Kabisa. But ilikuwa kama hata peana that 300 shillings ningekufa. Na kwa uhakika ningekufa. Because I was sick. That time I was very thin. Nilikuwa ule mtoto, yani unaona mtoto kabisa nikuisha, naisha kabisa. Ndio, so umepona? So nimepona, tumekaa, maisha imeendelea, imekuwa ngumu hivi. Then my grandfather came back. Akarudi sasa kurudi nyumbani sasa huko Nyahururu from my Rwenya. Kasema now I'm going back. Please, yo, my grandmother naishwa wakona shamba inaitwa Karamton. So akasema now I'm going back.
I'm going back sasa kukaa nyumbani kwangu sasa for. So kufika pale akasema kila mtu ahame. Because even my grandfather, he's a very tough guy. Wale wazee wa zamani ambaye akikwambia nitakukata, just save your life, learn as much you can. Mm-hmm. Akwambia nitakugonga, you don't have to kubishana, you just unajiondoa kabisa. Atakugonga kwa kweli. Atakugonga ana. Atakukata ukweli. Yeah. Ana ile ati anakuambia mara ya kwanza mara ya pili. Mkafukuzwa nyumbani. Tukafukuzwa tumetolewa. Mm-hmm. Sasa tumeenda kila sasa my grandmother ndio sasa ile hopes as in sasa tunaona she is the only person that tunaweza fuata. Sasa yeye amechukua nguo zake ameondoka. Si tumeacha pale. My grandfather amesema I do not want anybody here. And sisi amesema ataki mtu, the rest wameshaolewa sasa my uncles, sasa kila mtu alishaenda njia zake. The only people walikuwa wameachwa mahali pale ni mimi na my sister. And two of you? Yeah. So mlifanya nini? So my grandmother si ametoka ameenda, si tukamfuata. Mm-hmm. Tukamea na sister angu ya kwamba sisi hatuwezi kaa hapa, maana tukikaa hapa tutakuja kuuawa. Mm-hmm. Tukamfuata. Yeye alikuwa anaenda door to door kwa rafiki zake analala hapa mara siku nyingine anaenda mahali pengine. So sisi tukamfuata. Yeye sasa alipoona tumemfuata, alichukua akatupeleka place ilikuwa inaitwa I don't know if you know Maralal. Maralal, nishasikia Maralal. We went there. So Maralal ni Korani huko? It's I nilikuwa nasikia ni mtu wa familia mbali sana but I don't know. Sasa sisi tulikuwa tunafikiria kwa my grandfather tuko na shida. Mm-hmm. Huko ndio shida inaendelea kujiongeza. Wewe bada wewe wangeshia. Umetoka kwa shida kwa mamako na nyuki. Yeah. Ukapelekwa kwa grandfather ukifikiria kwamba kidogo utaponea, shida ikawa zaidi. Mm. Exactly. Grandfather akarejea nyumbani akawafukuza sasa grandmother yenu pia kuwaokoa akawapeleka pia kwa family friends, juu ni relative. Yeah. Upande wa Maralal pia. Mm. Kule mkajua kwamba maybe sasa ndo tumepata heaven in earth. Mm. Ehe, huko sasa ndio hell. Mm. Hell ilikuwa ni gani upande ule? Sasa ni wakati tulipofika mahali pale. That lady, because huwa namkumbuka mpaka siku ya leo, ninaona sura yake venye alikuwa nakaa. Hasa mimi sababu nilikuwa mdogo. Sister angu alikuwa mkubwa kiasi. So alikuwa anafanya tu kazi hivi kwa nyumba. Mimi angenipata kama ninakula tu hivi, tumewekewa chakula mezani hivi. The first thing angenisalimia naye ni kofi. Pa! Pa! Unakula aje kaa umbwa? Unatafuna aje kaa buzi? Sana shindo mtu anafaa kutafuna aje. Seriously. Kunywa maji na kunywa maji aje kaa kuku. Yani I lived like I mean my life, nilikaa kwa hiyo nyumba nikiwa na uoga. Nilikuwa namuona tumbo inajaa maji. Sababu I don't know what you do to me. Ana nichukua na nipiga na niweka chini mateke. Ah. Kai. Yani si kuwa namuelewa. Sasa tumekaa pale, my grandmother once she came to visit. Tukiwa pale kwa meza tunakula chakula. Huyo mwanamke alinishautia. Ati, you are very useless kid. Huh? Kura haraka undoke hapa. Na grandmother kwe kwapo? Ako hapo. Uh-huh. So, mimi, vile amenishautia, mimi nilikuwa nakaa mtoto mwenye amejaa na uoga. So, my grandmother akaona hiyo reaction, yenye nimestuka. So, when tulienda kwa kitanda kulana, my grandmother kanza kuniuliza, hivi ndivyo mnakaanga? Nikamuambia, huu mama unichapa. Sasa namchapa ni sasa hiyo na nina I'm explaining myself to her. Uh-huh. Where I'm crying. So my grandmother akasema acha niende but I'll be back niwapeleke shule nyingine. Cause that time tulipeleka huko tulienda kwa shule ya Waturkana watupu. Inaitwa Rikers Primary School. Uh-huh. They are in the class where the only Kikuyu and the rest is Turkana, wanakuangalia kama ni zombie. Like wanakuona kama yeye sio mtu. Hey, Jesus Christ. Then my grandmother si amesha toka na ameenda saa kutafuta. You know, she's like a fugitive. She's moving from place to another. Then I told my elder sister kwambia na ai hapa tuwezi kwa. Because there was a day that woman she beat me because ya kwenda. Unajua kuna wakati watu walikuwa naenda michezo. Mashule zinakobainua mnaenda michezo. So ilikuwa inalipo shilingi 5 na sikuwa na hizo shilingi 5. So mi nikaenda kuchungulia kwa dirisha. Oh my God.
I was like, oh, you went there to ulienda pale kunihaibisha. Na mimi ni mkubwa wa masomo hapa Mara. She was a education officer there. Really? Yes. Education officer Mziba? Yes. Uh-huh. Niliwekelewa vita nikashindwa kusimama the whole day. Na nikiangalia the reason yenye anafanya inamfanya anichape sioni. Ngoja nikuulizeje. Yeye alikuwa na familia huko Mara? Alikuwa tu na kijana tu mmoja. Mtoto mmoja. Mmoja. Mtoto wake alikuwa na mtiti namna gani? Hata yeye pia alikuwa na mchapa, lakini ile kichapo alikuwa na mchapa sio yenye alikuwa mimi ananichapa. Alikuwa na mtu wa maolea? Hakuwa na bwana. Kwa hivyo alikuwa tu na mtoto tu peke yake. Mm-hmm. Sadist, eh? Ehe. So sisi tukaambiana na sister yangu tujipeleke shule nyingine hapo ambayo ilikuwa na ni ya mixed, lakini ilikuwa na kabila mingi sana. Mm-hmm. So tukaona hiyo at least hiyo shule ni iko better kuliko yenye tulikuwa tunaenda. Ulijipeleka kivipi wewe na dadako? So tulichukua tu miguu tukapeleka tukasema hapa tukikaa tutakufa hapa. Tukajipeleka huko. Kwa hiyo shule linaitwa DB. Ndio. District Education Boarding Day School. Yeah. Boarding. Yeah. Ndio. We have nothing. Tumeenda tu but we have nothing, no shoes, no nothing. Tumeenda tu na tumeenda boarding. Tumefika pale tumeenda tumekuta lakini tukakuta deputy alikuwa Mkikuyu alikuwa anaitwa Mr. Maina. I always pray that God to bless that man wherever he is. Tulienda tukajiongelea tukasema we have nothing na tunaomba utuchukue tu. Ya alituchukua tu na akatuingiza shule. And you can imagine you're in a boarding school, you have nothing. You have no blanket, you have no mattress, you have nothing. You where tu umesimama tu venye huko. Sasa tumeenda tu pale hakuna sabuni, you can imagine that time in that school that time ilikuwa ni ile watu walikuwa nakula gadheka. Gadheka. Gadheka is nini? Gadheka ni yellow maize. Ndio. So pale wakati wa kwenda kuchukua chakula mkienda pale unawekewa nusu kikombe. Unawekewa nusu kikombe, maji ni nusu, uji ni nusu, maji ya kuoga ni kasuku moja, unaogea asubuhi na unaogea jioni. Hakuna utapata maji ingine. So si most of the time nikuwa ukisikia queue, unaangalia chini ya kitanda, because watu walikuwa naenda kwa tank wanaekewa maji kwa karai, wadio wakitokea darasa waoge. Unaangalia chini ya kitanda, unaona sina sahani, sina nini. Unachukua anything that you get, unaenda kwa ile maji ya karai, unachota na unakunywa. Uh-huh. Mimi nikaanza kudevelop maugonjwa. Mimi naanza kugojeka na pale that time sasa tuko kule ni mbali. There's no communication. My sister is there, she's desperate. She doesn't know she doesn't know what to do. Boarding mlikuwa ulikuwa class gani na dadako alikuwa class? I was in class 5. Na sister? Yeah, I was in class 4. Your sister? Alikuwa class 6. Yeah. So fast forward, mlimaliza shule? Pale katika hiyo shule mlichukuliwa? So wakati tuko pale, sister yangu alikuwa mwerefu sana. Kafika class 8 na kafanya mtihani KCP na kapita mzuri sana. Yeye akaniacha shule sasa mahali pale. Because yeye ameshapita sasa ameshaondoka, hakuna pesa za kuendelea na masomo. Yule headmaster yule deputy alimkubalia afanye kila kitu na akashapita na akaondoka. Sasa mimi nikiwa class 7, yule deputy kukakuwa na new management. Kukabadilishwa headmaster, deputy, everything was new. The problem started again. Oh my God. Sasa mwenye alikuja akasema the school management inabadilishwa. If you know huja kuu kilipa kando. Kama unajua umekuu kilipa this side. So I'm just there najua nilingia hapa sijaipeana hata peni. Yule ambaye alikuwa ni deputy alikuja akaniambia ati wewe you have been this school all these years and you have not paid even a penny and you have been eating, sleeping. All this time mamako yuko wapi? Yuko na nyuki. Amejua kwamba mko hapo shuleni? Sasa hata she has no idea where we are. Alikuwa kuja kuwachukua. Kwa hivyo hajui pale mko. No communication with your mother. No communication. Ndio. So tuko mimi nimeachwa pale nimeambiwa you have not been paying anything out of the school. Out of the school sijui ninaenda wapi. Mimi niliingia kwenye basi, sikuwa tunaingia kwenye basi wakati tulikuwa tunafunga shule. Unaona wakati that time ni wakati ya kukua na Rome shoke. Mhm. So unaingia kwenye basi unaingia chini ya kiti. Unajigonga chini ya kiti. Maana wanabeba mbuzi, unajua ni mara wanabeba mbuzi, wanabeba watu sasa wako basi imejaa kabisa. So inabidi unaingia chini ya kiti mpaka unajikuta ukiwa Nyahururu.
kabla utoke kwa ile basi unajikuta umeganda ile ile yani maumivu sababu uliingia chini ya kitu na ukajikunja mahali pale. Na hiyo safari ni defu sana. Mkianza mnaenda na usiku mzima. Mtoka kule around saa 3 mnafika Nyaruki tu around saa 4. Na barabara ilikuwa mbaya. So unaenda ukigongwa na machuma, gari ikiruka unarukishwa, but ujari bora tu ufike. So mimi nilifika Nyahururu nikaenda nikapata one of my grandmother's friend. Nikamwambia I want to go to Nanyuki because I do not know where my grandmother is. I don't know where my sister is. So mimi nikaingia tu. Nikamwambia mimi nataka tu nifike Nanyuki kwa my mom. I'm going to look for my mom. So akaniambia I do not have money. Kaniambia nikamwambia please nikampembeleza nikamwambia tafadhali please sina place ya kwenda. Ujue venye mimi nitafika Nanyuki. So akaongea with another matatu there akawaambia wanifikishe. Akawapatia 50 bob. Mimi ndio huyo mpaka Nanyuki. Nimefika Nanyuki sijui where my mom lives. So ulienda tu pale ambapo alikuwa zamani. Lakini kuna vile nilikuwa nasikia kukisemekana naishi place inaitwa Ishuga. So mimi nilienda nikaambia matatu niweke place inaitwa Ishuga. Mimi kutokea I don't know kwa sababu hakuna simu ati utapiga useme umefika. I started loitering. Luckily vile tu ninatembea hivi kwa barabara nikaenda kukutana na sister yangu akirukaruka. Kabla nikutane naye kukutana na mama akamwambia nataka kujua kwa mama Joyce ni wapi. Nikimuuliza hivi nikaona kasita kangu kadogo kakirukaruka. Kaka lea lea kakakuja kama kameni yake amefurahia. Nimebeba tu kamfuko tu hivi kidogo. Sasa mimi kuingia kwa nyumba there mimi nikakuwa astonished. I thought that I was going to meet my mom and start a new life, but nikapatwa na mshangao. Mshangao? Yeah, even when I met my mom, she was very sick. She was in bed. Very, very sick. Oh, no. And very thin. Like, she was very, very... Nikashindwa, yani, how? How? Tulimuacha akiwa mtu mzima, akiwa na afya. Then how? So, mi kumuona, nile tu, unaona ile huruma tu ya mtoto na mama. I started shedding my tears because she was you ukimwangalia unaona she is in pain. Then nikamuliza mom what is wrong? Kaniambia mimi niligojekanga tu. Kugojeka uwezi aiza akakwambia ni ati anakuambia nimekuwa nikienda hospitali natibiwa lakini hata nikipewa madawa sipona. Unaona tu mtu anaendelea kuisha. So akaniambia for now sababu umekuja hata umefanya vizuri sana. That time I was just 11 years old. Kaniambia right now what you have to do nitakutafutia kazi ya house girl. Sasa mimi nipatafutia kazi ya house girl nimeenda place ambayo ilikuwa place ambayo inaitwa Sportmanams na Nyuki hiyo area. Nimeanza kufanya kazi ya nyumba. At 11 years at old. At 11 years. Miaka 11. I do not know anything, sijui kupika, sijui kufanya nini, lakini si ati sijui kila kitu, lakini mambo kaa na kupika. Yani you can imagine when atakando na kupika na nini 11 years old wewe bado ni mtoto. Yeah, I was just a kid. So nimeenda pale nimeanzia kufanya kazi ni ngumu but mimi yule mama ananitetesha sana fanya kazi haraka unatolewa manguo mingi una lakini nilikuwa tu ninafua nikilia ni kwa sababu nilikuwa naona there is no way hata nikirudi nyumbani hakuna maisha. I started being acting like an adult while I'm still to be a kid na unaanza kufikiria kama mtu mzima na wewe bado ni mtoto. Ndio. Mahali pale. Ukafanya kazi pale. Nikafanya kazi. Kazi ni ngumu. Yule mama nikienda kupika, sijui mambo na kupika mchele, sijui maji kiisha unafaa kuongeza maji mengine ambayo ni moto na ongeza maji baridi, inashika na kuja na makofi. Unanipoteza nini pesa zangu? Yaani it was just like a hell. So mateso pale everywhere. End of the ikakuwa vipi? Ikakuwa ni mateso kila saa lakini mwisho wa mwezi zile pesa alikuwa na I remember she used to pay me 900 shillings. 900 bob. 900 bob. Per month. So ukalipwa alafu? Ninalipwa lakini nikavumilia like 3 months pale. Ndio. Sasa mama yangu alikuwa anakuja anachukua zile pesa anaenda analipa rent. Anaenda analipa ananunua food ananunua medicine and the life continued just like that. Fast forward time buyer. Yeah. Mm-hmm. So tukiwa pale sister yangu mkubwa akakuja amerudi nyumbani amerudi akiwa mjamzito
amerudi akiwa mjamzito na akiwa mgonjwa. Akipelekwa hospitali ajulikane ni nini. Sasa akiwa pale hospitali, akaenda hospitali. Sasa baada ninaendelea tu kujiongezea na so amepelekwa hospitali, ameenda ameadmitiwa, anatafutwa maugonjwa apatikane. Sasa amefika mahali amejifungua mtoto. Baada tena inaendelea kujiongezea. Luckily she could not make it, akakufa. Sister kubwa. Yeah. Sasa ile kitu ilifanya tushangae ampelekwa emotionally. Wakati anavalishwa nguo anakuta hana ulimi. Aiyee. So we were like just like ulimi yake ulienda wapi? No. Na huu mtu even in a Nyuki General Hospital recording zake uwezi madaktari walikuwa wanasema we don't know what is wrong with the guy, with this girl. Lakini unaona ni kama mtu ananyonya yeye damu, yani because she was like someone squeezed. Alikuwa ameisha kabisa. Amekufa. Mama yangu pale ameona vile maisha inaendelea. Lakini kabla nirudi, my mama alikuwa ameshaolewa na bwana mwingine na akampatia watoto watatu. So alipona mamako? Watoto wanne. Uh-huh. Ule wakati alishampatia watoto wanne, akatoka, akatoweka, akaenda, akamwacha na watoto. Wanne. Watoto wanne. Sasa ndio tukakuwa watoto saba. Ndio. Sasa pale wale watoto saba, wao mmoja unaona jioni mtoto amekohoa na amekufa with no reason. Ile just coughing, mtoto ameenda. Mwingine just coughing, mtoto ameenda. So my mom hivi anaona watoto wanakufa, yeah, afya yake inaendelea kukua mbaya. Kafika mahali my grandfather akaona but like now I have to be a person now. I have to kuweka ile humanity. Akasema bring me Wangeshi here. So wakati mama yangu alipelekwa nyumbani na kuishi pale, ikakuwa ni ile, yani there was no peace even for her because she is there with her family, lakini yale matamshi ambayo alikuwa anapokea yalikuwa ni ya uchungu sana. Akafika mahali she could not make it. Your mother now. Yeah. So umempoteza mamako, umempoteza dada yako mkubwa, umepoteza ndugu yako tena mwingine mdogo. Yeah. Na dada mwingine pia. Kwa hivyo hapa sasa umepoteza 4 members katika familia yako. Yeah. As span of sorry? Yani kwa muda gani? I think within 4 years. Within 4 years. Ndio. Sasa ameniambia ati leo you know what now what you have to do. Wewe utaangalia watoto. Utaingia in my position. Hawa watoto wenye nimeacha nimekuachia kwa mkono wako. Uendelee kuwatunza venye ulikuwa unawatunza kwa sababu hata mimi nilikuwa nikutunze, lakini wewe uliingia kwa position ambayo wewe ulikuwa unanitunza. Wewe nimekaa sasa kama mzazi. So continue taking care of your siblings. Uko na miaka mingapi sasa hiyo? That time I was heading like 15, I think. 15, 16. Ukechua na jukumu na marehemu mamako mzazi. Yeah. 15 years. Yeah. Uh-huh. So, mimi pala sasa nimekua sasa nikijua. You know, from starting working when I was 11 years, so you start growing up, acting mature, when you know that you're supposed to be a kid, and thinking like an adult, when you're supposed to think like a kid. So, nimeachua watoto hapa, sasa maisha ni kungengana. So my younger sister, she got married. The man who married her, akamzalisha watoto wawili. Younger sister? Yeah. Hivyo aliolewa na miaka mingapi? Aliolewa akiwa na miaka, I think she was like 10. 10 years? 10, like 10 years, because she was very young. Because mtoto wake wa kwanza alipata akiwa mtoto mchanga sana. 10 years? And right now we are talking she have 7 kids. Your smaller sister? Yeah. How old are you right now? I'm 29. Dada yako mdogo kwa hivi sasa mdogo wako umeachana kwa miaka mingapi? Miaka miwili hapo. Na iko na 7 kids tukiwa tunaongea. 7 kids. So mwenye amemuoa pale amekuwa anamchapa na kumwambia mimi nitakuwa nikukatakate na nikutupe kwenye forest ukuliwe na fisi na watu wenyu wakukose. Because the time my mom died we were like a fugitive. Nobody want to do anything with us. So me there nimekaa tu pale nikijua I'm just by myself. There is no hope ati nitakimbilia mtu fulani ati anisaidie. So me nimechukua sister yangu nimemleta hapa Gong. Tumeishi na yeye hapa Gong hapa Mathare slums. Mhm.
So nimeanza kusurvive na yeye. Pia yeye ameshikwa na ugonjwa mwingine hapo ameanza kugojeka, gojeka mysterious disease. Nampeleka hospitali analazwa Kenyatta na tolo anatolewa. Watu saa akakoa hata pia amepoteza watoto wengine wawili. Huyo sistako. Yeah, kwa hiyo two process. Na you don't know huwezi ukajua kwa nini hao watoto wanakufa. Because one of them ni usiku tu alianza kukohoa tu na akashindwa na kupumua na akaenda. Anashindwa kupumua tu na akaenda. Na mimi usisahau wakati tu mimi napitia majanga yote niko tu na my afi, niko na challenges ya my own nini health issue. But ni ile tu naona like okay I have money I need to go to the hospital. But unaona ukichukua hizi pesa upeleke nini hospitali, your siblings need to eat. They need to eat. They need wanataka uwalipie rent, wanataka you do everything for them. So I used to squeeze myself. I could not go to the hospital. Niko mgonjwa lakini siwezi enda hospitali. Sina hela.